raise funds for the resettlement of flood victims in Budalangi and ensure permanent measures to contain flooding in the region. Led by ODM Deputy Party Leader Wycliffe Oparanya, Busia Governor Paul Otuoma and members of parliament, the leaders demanded the flood victims from the region be supported to rebuild their houses, renovation of schools, and further cushion from hunger due to farmland destruction. Addressing flood victims at Lugale grounds during relief food distribution donated by the Orange Party, the leaders called for a permanent solution to the perennial Budalangi flooding. Ya darura tu kujaribu kusaidia. Lakini ile ya muhimu sana ni kupata suluhu. Hii mambo ya carbon seeding ambayo wanaongea hapa Yala Swamp. Hiyo pesa sisi kama serikali za ugatuzi hatupati. Mambo ya carbon credit. Sisi hatupati. Na hiyo pesa ndiyo ingekuwa inatusaidia hapa kupata suluhu kwa hawa watu wetu. Tunataka serikali kuu ikishirikiana na county government tupate suluhisho la kudumu, na lile la kudumu ni kuona kwamba kule juu River Yala na River Zoia tuna dams huko juu ambayo itashikilia maji kule, na wale ambao wako hapa wanafanya resettlement. Unajua serikali kuu ndio inaweza kufanya resettlement. Hii kitu isikuwe ya upande mwingine na upande mwingine, hapana. Sisi wote tunalipa ushuru. Kwa hivyo ni jambo la muhimu ya kwamba hata zile shilingi 10,000 serikali ilisema itapeana, hapa Budalangi hatujapata, watu hawajapata shilingi 10,000 ya kupeleka hawa mahali ya kukaa. Mumepata?